Je choka ikea Mr. Appetite. You know what it is. Unaangalia as a celebrity. Reality show. Hello, this is Neema. You are watching reality show. Oh mama. Raisi wa wanaume Tanzania. Naitwa Ali Ramtula. Unatazama the celebrity reality show. The Happy Kazi Moto. Haitatokea kama hii. You know what I'm talking about. The celebrity reality show. Celebrity reality show on TBC1 kila Jumapili saa 3 usiku, TBC2 Jumatatu hadi Jumamosi saa 3 kamili usiku. Buyaka.